inakachini kuwaza roo ni nani muma mwaliyasha kuniko kimia spigi simu unadhani na kuwacha tuko wengi hapa hula ya wengi namba wamebadilisha sola humu batiyo sawa hila ndiyo hali ya maisha nakusisana. Karibu tena kwenye channel yetu ya Massive Entertainment, na ni matumaini yangu mahali popote mnatusikiliza mpo salama. Na kama hujasubscribe channel yetu, tungekuomba tafadhali uweze kubonyeza alama ya kusubscribe pale uweze kuwa unapata update zote za entertainment zinazotoka hapa Uingereza, Marekani na Afrika pia. So siku ya leo ambayo tunaitumia kama TBT kukumbuka yale ambayo yaliyopita, tumeamua kukuletea kazi moja ambayo imetoka takriban miaka kama 6 hivi, ni muda mrefu. Hii ni sio kazi nyingine, ni kazi ya bwana King Fanatic kutoka Uholanzi, ambao wimbo unajulikana kama Mwali Hasha. Nafikiri watu wengi hawajui wimbo huu, sijui ni kwa sababu ni muda mrefu, lakini sisi kama Massive Entertainment tumeamua kukuletea kukukumbusha, tufanye TBT yetu iwe nzuri kwa siku ya leo. So tunde tusikilize na tuangalie wimbo huu. Unajua ni muda mrefu sana watu hawausikilizi. Nakachini kuwaza roo ni nani muma mwaliyasha kuniko kimia spigi simu unadhani na kuwacha tuko wengi hapa hula ya wengi namba wamebadilisha sola humu batiyo sawa hila ndiyo hali ya maisha nakusisana vumili ya tu mama maisha bado napambana sijachoka bado nakazana kireenda minakusisana vumili ya tu mama maisha bado. Tutajaribu kumtafuta King Fanatic atuelezee jinsi gani amefanya kazi hii. Tuangalie kama tutampata kabla tujaendelea na ku nani na vitu vingine. Nitakwenda kumtafuta King Fanatic hapa kwenye simu niongee naye. Ndugu King Fanatic, King Fanatic, tutajaribu kumtafuta hapa kwenye simu. Nafikiri simu yake inapita ndugu King Fanatic. Kwa bahati nzuri akipokea itakuwa ni vizuri zaidi, atakuwa ametisha sana. Ale bwana King Fanatic. Fatama sifa wa England. So ndugu, tunakupigia hapa tunafanya kipindi kidogo, tulikuwa tunataka tukuulize mambo madogo madogo kama utatupatia nafasi. Tunajaribu kuangalia, nafikiri ni miaka kama 6 iliyopita au ni miaka ni muda mrefu toka umeachia wimbo wa Mwali Hasha, na sisi tunataka tuonyeshe watu kama najua kuna kazi kama hii, ni kazi nzuri watu wamezisahau, lakini nafikiri kila siku mtu ukipiga kama hata kama ni muda mrefu lakini unafundisha sana. Tunataka utuambie ni kitu gani kimekufanya uandike wimbo wa uimbe wimbo kama huu wa Mwali Hasha. Okay, poa sana. Kwanza na wasalimu watu wote kama niko kwenye hewani saa hii. Ndio. Nikusema kwamba wimbo huo nilikuwa inspired baada ya kuishi Ulaya baada ya miaka kadhaa hivi. Nadhani hapo nilikuwa kama miaka 3-4 hivi nikingali nimeishi Ulaya. Ndio. Unaona? So baada ya kuona ile experience ya maisha, ile reality halisi ya maisha ya Ulaya, ndio nika come up na ngoma kama hiyo, nikakuja na muziki kama huo. Ndio. Ni vitu venye nimejionea ndio venye vimekufanya uandike kazi hii. Ndio kabisa. Sasa unajua mashabiki wanauliza sana, wakasema unajua zamani wanasema King Fanatic zamani alikuwa akiandika nyimbo zake, unazisikiliza tukisema wakisema nyimbo za zamani kama tukiangalia Mwali Hasha ile sitaki maneno, lakini siku hizi King Fanatic anakuwa akiimba nyimbo ambazo zenye sio kila mtu anaweza akazisikia. Yani ukisikia inabidi usikie mwenyewe, kuna misemo ile ikalikali sana, maneno yenye sijui kama unanielewa, sijui unaweza ukasema kitu gani kuhusu hilo. Najua natamanisha wimbo wa pale pale. Kwanza ifahamike kwanza kwamba King Fanatic ndio msanii pekee mwenye kuna nyimbo ambazo zina maana na nyimbo ambazo zina ujumbe mzuri sana. Lakini si ndio maana watu wanasema kama wewe sasa hivi, zamani na sasa hivi kuko tofauti. Sio tu pale pale ukisikiliza wimbo wako nafikiri ulifanya kama ni collab wa Kiingereza. Na sahau jina ya wimbo, nafikiri unasema
Nadhani unamaanisha tricky situation. Ehe. Na ukisikiliza huko nao kuna maneno maneno pale saa zingine ukisikia watoto wanakuwa na sijui unaweza ambia mashabiki wanakusikia sasa hivi unaweza waambia kitu gani? Yeah, poa sana. Kwanza mimi napenda uswali ni nzuri sana. Ndiyo. Sana sana. Kwa nini nasema hivyo? Mm. Kwa sababu naona kwamba mmetaka mjue kabisa ni nini chenye nakuanga nafikiria kukuja na kazi za aina hii. Ndiyo. Unajua mziki, kazi ya mziki ni kuelimisha, kuburudisha na kufafanua vitu fulani fulani katika jamii. Kukosoa na vitu kama hizo. Hiyo ndio kazi ya mziki. Unaona? Hello. Nakusikia ndugu, nakusikia. Ya nilifikia ushakata kwa sababu niliona kama. No, nasikiliza yeah. Nataka mashabiki wa Massive Entertainment waweze kukusikia vizuri, ndio maana nakaa kimya. Okay, poa sana. Sasa inapofikia mziki huko katika hizo categories nimekutajia, kuburudisha, kuelimisha, kufurahisha, kuchekesha. Ndio. Kama mwanamuziki mbunifu ni lazima uje na aina tofauti ya muziki kwa sababu una deal na watu tofauti tofauti. Ndio. Muziki wangu si muziki eti ni watu wazee tu washazeeka. Si eti ni muziki tu ni gospel tu. Ni muziki ambao unagusia maisha ya halisi yote ya jamii zenye zinatuzunguka. Kwa mfano ukisikia Kingi Wewe. Kingi Wewe ni message nzuri, hata mtu wa kanisa anaweza sikiliza, hata pastor anaweza usikiliza. Tena ile ni ngoma kali sana kabisa, hiyo ni kweli. Na hiyo sio mbali sana nimeutoa, ni wimbo tu umepita miezi fulani fulani hivi, lakini sio eti ni wimbo wa zamani sana. Ndiyo. Lakini ukisikia ujumbe wa wimbo ni ujumbe ambao uko tofauti na unasikia style ni tofauti, ukikuja kukompea na pale pale. Reason ya kufanya hivi ni juu ya kuwakilisha ama kurepresent aina ya kila mtu kwenye society. Vizuri sana ndugu, nafikiri siku ya leo tunapaswa tufocus au tuongee kidogo kuhusu kazi ya Mwaliasha kwa sababu tunataka tujue ni changamoto gani zilikukuta wakati unafanya kazi, kwa sababu unaona na hivi hapa kuna video za Ulaya na za Afrika. Ilikuwaje kwa kufanya ionekane kama ni video moja? Ya kwanza hapo niko na contact nzuri sana huko Kenya, Afrika. Ndiyo. Kuna jamaa wangu ambaye nishikia images za huko Afrika. So unamaanisha hizi video za Afrika zimefanyika Kenya? Zilifanyika Kenya. Nairobi. Ndiyo. Alafu na sisi tukatengeneza yetu huku, tukaiunganisha, alafu ikawa imetoka. Na pia kwa taarifa ingine exclusive kabisa, ndani ya Massive Entertainment kwa mara ya kwanza hiyo naisikia. Najiandaa kutoa remix ya Mwaliasha. Wow. Inafikiri hiyo ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa King Fanatic wanaomsikiliza kupitia Massive Entertainment kwa mara ya kwanza. Itakuwa remix ya mwenye, utashirikisha mtu mwingine au utakuwa na mtu mwingine, utakuwa mwenyewe? Kwanza hapo ndio kitu ambacho tulikuwa tunadiscuss hata mimi na manager, mtu mwenye anisimamia. Ndio. Na tunajaribu tuangalie ni vipi tunaweza jaribu kuingiza msanii mwingine ili watu wapate ladha nyingine tofauti kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hivyo watu wategemee kitu chochote tu. Oh, wow, vizuri sana, na hiyo tunafikiri tutaisubiri kabisa kwa makini. So, ndugu King Fanatic, kwa kusema ukiangalia video hii au ukisikiliza wimbo wa Mwaliasha, kitu gani ambacho huwa kinakujia sana kwenye akili yako? Kitu yenye kinanikujia sana kwa akili yangu ni ndio. Wanga ni maisha tu ya hapa tu, hizi struggles zenye watu tunapitia hapa. Ndiyo. Kwa sababu ndio yenye nililenga zaidi, ndio yenye message ilikuwa inamaanisha. Ilikuwa inalenga maisha ya halisi yenye tunapitia hapa. Ndiyo. Kuna hata huko tumbe huko, hata watu weusi nao wanabaguana. Ndiyo. Watu hivyo, yani ile vitu tu halisi ambayo viko Ulaya. Na nikasema Ulaya ni dunia tu ya kawaida, ila utofauti ni ile wamemaliza njaa tu. Hiyo, lakini huku nako kuna shida, kuna mateso, lakini mateso za aina yake, style zingine. Kwa hivyo ni maisha tu ya huku ndio yenye napanga inanikujia hiyo picha ya Ulaya. Wow. Vizuri sana. Hiyo. Kabisa vizuri sana. Sisi kama watu wa Massive Entertainment kweli tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tutegemei kama tutakupata kwenye simu, na nafikiri ni mara ya kwanza umefumua kama kuna remix ya wimbo unakutoka, na
Bila kusahau wale ambao wanatusikiliza, huyu King Fanatic ambaye tunaongea naye sasa hivi ndo nafikiri ndio CEO wa Fizzy Empire, kwa sababu unaona watu wengi Marekani wanavaa t-shirt za kwanza. Anyway, tuongee kuhusu Fizzy Empire. Unaona sasa hivi watu wengi wamekubali, kwa sababu nikiangalia Marekani wengi wanazivaa t-shirt. Inaendeleaje huko kwa ngambo yako? Yeah, huku side yangu pia kuna watu wengi wana request t-shirt za Fizzy Empire, na wengi wameonyesha support na love. Ndio. Unajua kutengeneza kitu ambacho kiko real. Kitu ambacho kina relate na watu wenyewe, lazima watu watakipokea. So si, sorry, nataka nijue, kwa sababu unajua naona wengi sana, naona sasa hivi wadada wa kaka Marekani wengi wana hizo t-shirt. Sijui kama wewe ndo unawatumia au kuna nani vitu vingine, kuna watu kule ambao wao wanatumika na Fizzy Empire, wako kule kwenye, wapo Marekani ndo wanafanya hiyo kazi. Ya, kwanza chikitu eneza ambia watu ni kwamba Fizzy Empire ilianzishwa na King Fanatic. Ndiyo. Na inamilikiwa na King Fanatic, ni inaongozwa na King Fanatic. Mm-hmm. Lakini Fizzy Empire ni ya kila mtoto wote wa Fizzy. Wow. Fizzy Empire pia ni ya Papa Masifa. Mm-hmm. Fizzy Empire ni ya kila mtu, kwa sababu sio kitu changu tu mimi, ni cha watu. Ndiyo maana unaona inapendwa na watu, na watu wanaiappreciate, na watu wanainunua, na watu wanisupport. Kwa sababu sikujifikiria mimi, nilifikiria watu. Ndio maana inapendwa. Kuna watu wengine wanaweza jiuliza, mbona watu wanapenda Fizzy Empire? Hapana, ni kitu kina relate na wao directly. So lazima watakisupport. Unaona? Ndio. Watu wanaweza vigate o pengine to, kuna vitu vya ajabu tumefanya. Hapana, ni kitu ambacho watu wenyewe wana relate nacho. Na niko na connection ambao niko na vijana wenye wana represent. Kwa mfano Marekani kuna kijana mwenye ana represent hapo, na ndo mwenye ana deal na kusupply. Ukienda South Africa kuna mtu, ukienda hadi Zimbabwe sasa hivi kuna mtu, hadi Malawi kuna mtu. Unaona eh? Hadi huko Congo Goma, Fizzy kwenyewe kuna watu wenye wana represent Fizzy Empire. Ndio maana unaona inazidi kuenda. Ni hizo zote strategy za marketing strategies ndio zenye nilitumia kwa kusukuma Fizzy Empire mbele, kwa sababu naelewa ni vipi kujimarket. Na understand business kujimarket. Ndio maana unaona Fizzy imeenda. Watu wenye wana akili ndogo ndogo wanasema eh, ametumia dawa eti Fizzy kuenda. Unaelewa eh? Ndio ndio. Unaelewi na ni promotion inafanyika, inafanyika aje marketing ku promote your business. How do you promote your business? Business yako itafikia watu haji? Ni watu wa aina gani? How do you relate? How are you relevant to your business? Ndio. Kisha understand hiyo vitu zote, unakuta vitu yako vinaenda tu. Ukiangalia mimi sikwangi mtu wa kutembea sana, lakini kuna watu wenye najulikana na watu wengi tu, nasisifikagi hata sana nani kwa nchi nyingi. Na ndio maana umeimba kwenye wimbo wako wa King, wewe kama unaongea Kiingereza japokuwa hujafika Uingereza. Na ndio hapo posti zako za Kiingereza na so vitu kama hivyo. Ndio. Lazima ufike Uingereza, unaona? Kuna wasanii wenye wewe hujui. Mimi kuna wasanii wenye wewe unajua, sio kwamba eti walifika kwenu ama waliko. Ya hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Vitu vizuri vinajibebaga tu, vinaendaga tu. No, ndio maana wanasema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Okay. Okay, asante sana ndugu King Fanatic kwa muda wako, kwa sababu naona leo tutakuwa na muda mchache, lakini nitaangalia tena muda ukiwa mzuri tutakualika kwenye ili tuongee mengi. Najua nina mengi ya kuongea na wewe ndugu King Fanatic. Kwa ya kumalizia tu, unaweza kuambia mashabiki wako ambao wanakusikiliza kupitia Massive Entertainment, unaweza kuambia kitu gani? Mwaka ndio unaanza, tumemaliza mwezi wa kwanza, tujaona kitu mwezi wa pili huu tunakaribia kugawa mwezi kwa mara pili, kwa sababu ikifika tarehe 15 tumekuwa tumegawa mwezi. So unaweza kuambia nini kwa kumalizia? Kwa kumalizia, kwanza naweza kuambia asanteni sana wote wenye wamenionyesha support. Kuna watu wamenionyesha kabisa upendo wa real, na kusema kweli hii ni kazi yangu na sio vitu vya kubahatisha. Ndiyo. Kuna watu wameendorse, wameniapprove, wamesema ndio tumekubali. Ndiyo. Na wananisupport hao, na nasema asanteni sana, muendelee hivyo. Na kenye naweza kuambia mimi ni kwamba siwezi waangusha. Muziki wangu sio muziki wa kawaida, si eti utanisikiza ule wa kawaida kila wakati. Naweza badilika kwa style
style nyingi, kwa hivyo mtarajie kazi nzuri kila wakati, style tofauti, style zote za kila aina zote tunaweza. Kwa hivyo mzidi kusupport mziki mzuri na Mungu awabariki sana mpaka mshangae. Kwa ndugu kuna swali nimesahau, sasa hivi wasanii wengi wanatoa ma EP, wengine wanatoa ma album, wewe vipi ndugu King Fanatic? Swali nzuri sana. Nisikudanganye. Ndiyo. Niko tayari naandaa album lakini ndiyo. Nianza kuzirekodi. Hiyo ni ukweli. Kwa sababu ya nini? Mimi na management yangu tunatafuta fund. Tunacollect kwanza fund. Okay. Tushapata hiyo fund, alafu ndio to program album. Hiyo ndio plan. Hiyo ni kama vile secret fulani ya kazi kwa sababu nilikuwa sijakuwa tayari kuanza ku advertise album lakini tayari niko kwenye plan za kufanya za kukuja na album. Sababu msanii hawezi kuwa msanii ufanye sanaa yako yote bila kuwa na album. Ukose kuwa na album, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Ishara ya heshima katika sanaa ya mziki. Ndio hivyo. Sawa sawa ndugu, tumeshukuru sana kwa muda wako na ulikuwa nami Ide Musenga toka Uingereza. Tunashukuru sana, tutazidi tena kuwasiliana ndugu King Fanatic. Okay, pamoja sana King Fanatic, founder of Fizz Empire and the CEO. Hey yo, Dada Bibie, Mama African Promotion. Yeah, it's your boy Fanatic. Yatara Mistari, stamba kurekebisha tabia. Yeah, chini kuwaza roni nani umamwabiasha kuniko kimya sipigi simu unadhani na kuwacha tuko wengi hapa Ulaya wengi namba wamebadilisha sola humu batiyo sawa hila ndiyo hali ya maisha nakusi sana vumilia tu mama maisha bado napambana sijachoka bado nakazana kilenda minakusi sana vumilia tu mama maisha bado napambana sijachoka bado nakazana. Mama nyombe, Ulaya pia tunakula sume. Mama nyombe, Ulaya pia tunakosa pesa. Ayaya mama nyombe, Ulaya fitina chuki vimetuzunguka. Mama nyombe, nakupenda mama mama. Bado napambana na maisha mwaliasha. Bado sijachoka natafuta mwaliasha. Na mimi nakujali usijali mwaliasha. Nagina kupenda sita kutenda mwaliasha. Kuna notoka uko Afrika na ndoto za hajabu ajabu. Kuna notaka kuwaka Messi ama Cristiano Ronaldo. Kuna nosema kifika Ulaya watajenga mahospitali, watasimamisha gorofa biashara kubwa na mahoteli. Sasa wengi wamejificha na nyumbani wamesahaulika. Ulaya dunia kawahida nijaa tundo wamemama nyombe. Ulaya pia kuna masengenyo mama nyombe. Ulaya pia kuna maskendo haya ya mama nyombe. Sisi kwa sisi tumekosa upendo mama nyombe. Hata sisi wewe usi tunapagua na kwa nini bado napambana na maisha mwaliasha. Bado sijachoka natafuta mwaliasha. Nami nakujali usijali mwaliasha. Nami nakupenda sitakutenda mwaliasha. Maneno ya majirani we usisikie, uhuzia wakutukane wakusimange. Maneno mingi ya bunji mfuba na dunia nzima ikuchukie. Mwoko kubwa ni jalala, muombe Mungu hakupe nguvu kuyashinde majaribu. Nami nakusi sana vumilia tu mama, maisha bado napambana sijachoka bado nakazana. Nami nakusi sana vumilia tu mama, maisha bado napambana sijachoka bado nakazana. Mama nyombe, Ulaya pia tunakula sume. Mama nyombe, Ulaya pia tunakosa pesa. Ayaya mama nyombe, Ulaya fitina chuki vimetuzunguka. Mama nyombe, nakupenda mama mama. Bado napambana na maisha mwaliasha. Bado sijachoka natafuta mwaliasha. Nami nakujali usijali mwaliasha. Nami nakupenda sitakutenda mwaliasha.